Monday Therapy, enlightening your day. Fanya ibada ni kwa budu, menipa kutumika chini ya pendo lako. Menifanya ibada ni kwa budu, menipa kutumika chini ya pendo lako. Mamlaka na nguvu ninazo kufanya lolote utakalo. Mamlaka na nguvu ninazo, manawe upo ndani yangu, manawe upo ndani yangu. Menificha sirini mwako Bwana, nikujue zaidi ya fahamu zangu. Meniweka sirini mwako Bwana, nikujue zaidi ya fahamu zangu. Mamlaka na nguvu ninazo kufanya lolote utakalo. Mamlaka na nguvu ninazo, Bwana we upo ndani yangu, Bwana we upo ndani yangu. Mimi ninasema ndio, mimi ninasema ndio, mimi ninasema ndio, mimi ninasema ndio. Menifanya ibada ni kwa budu, menipa kutumika chini ya pendo lako. Menifanya ibada ni kwa budu, menipa kutumika chini ya pendo lako. Mimi ninasema ndio, mimi ninasema ndio, mimi ninasema ndio, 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 mimi ninasema ndio, Bwana ndio, Bwana ndio, Bwana ndio. Monday Therapy, enlightening your day. Hey, it's another beautiful day. Karibu tena kwenye Monday Therapy. Na leo nataka kushare na wewe fungu natoka Luka 10 fungu la 19. Inasema hivi: nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na kushinda nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu chochote kitakachoweza kuwadhuru. Unayo nguvu, mamlaka ya kufanya chochote utakacho.
Bwana anapokuwa ndani yako. Uwe na wiki njema na Mungu akubariki sana sana. Ufanikiwe katika mambo yako yote. Monday Therapy. Mimi ninasema ndio. Mimi ninasema ndio. Mimi ninasema ndio. Sema ndio, Bwana ndio, Bwana ndio, Bwana ndio.